Allahu akbar. Mrumme. Kutsina mrumme wanzo mrumme. Yonde nema wanza amjonika. Allahu akbar. Wanzo mrumme. Wanrome kwa tsutsa. Wanrome ndo la bibenya. Mafiti amjonika. Nema yi ka wanzo mrumme. Yonde nema amjonika. Wanzo uzai. Ambilonga wana vibrom. Wanda fibrom. Ambilwa tajiji. Ambilonga wana kist. Ambilwa kuna uzai. Ambilwa yi problem. Ambilwa jau. Amjonika nema yi yo. Nwenese dunia kami dunia kwa mbuza nema. Shati ma doktor. Shami mnyezi mkudu dunia kwa mbuza nema. Watamam tu alaykum ni'mat. Amjonika nema zao. Pia. Allahu akbar. Allahu akbar. Isin sukume isoma bi isoma zako. Mwa njumni kana zene mazao. Sukwa leo zaya zi jubai na mambi. Kamanzo inti. Mwanzo zaya. Na doktor ambet na uzaya. Ingwanzo zene mazao mboku tuta. Na mwanzo haya. Mwanzo zaya. Allahu akbar. Allahu akbar. Bofu zi lugo zangu pia ziba zike maesha kabati zikirio. Watamam tu alaykum ni'mat. Mwanzo mkaba zene mazao mboku mkini kumni kwa. Haya. Mwanzo inti tena. Ya hubulia milango zi lugo zao. Bismillah. Zin sukume tizu buwati kufu. Zilam sukume zicha. Allahu akbar. Zilam sukume tizu zicha. Wanzo mgo hubulia milango hema isha. Watumamtu alaikum ni amati. Ah. Bofu mashaka problemu jauma. Bofu wana wadungu bange. Waharojoda honi bange. Zin siku tizu. Ila nema ya mgo tizu. Kutuanda zenema za mgo yalekezo wana. Kutuanda zenema za mgo yalekezo wana. Kutsaha zenema za mungu ya rajuzuwa na huarumidi. Kutsaha zenema za mungu ya rajuzuwa na huwa watoharu mabangi na fikram. Hawa wanangu wajuka wanratsoda huwa ni wadungu wazungu tijiji ntujua. Kutuanda zenema za mungu. Ya usikini, ya uvure, ya rajuzi mwanoda huwa. Kutsaha. Watma mtu alikum ni amati. Allahu akbar. Mnyezi mungu wama. Waraditu lakumul islama dina. Ya ayange ndilu mnyezi mungu wama. Usikuwa leo, usikuwa arafa. Harimazin sukume zinu za mwando za homwezi wa dhulheji le dis premier jour. Raditu lakum al-islam madina siridhi uka uislamu yondo dini na itsungua harimwe dunia kamil do uislam ndo siku Mwenyezi Mungu yakahamba ukana yeni tume na waweka duniani pia basi dini na itsungua mimi na nairenga leo na itsungua na itsungua ndo uislamu basi ndo usuku za mwanzo zuri Mwenyezi Mungu ambaye leo ngamira ukaye dini hata duna ije yise ndo usilamu hunu na mudungi mtsurenti bahari mazintu kumezinu usikuwa le hunu tisanga miradhi ukaye dini ya usilamu yondo dini na mtsunguli yani ni anzao na mudunge kawa na uja dini tena duniani hata duna ije yise rangule wasa titimizi na mudunge dini Allahu Akbar Subhanallah al-Azim fundi endelea mufundi ureleze eza satena yende numero 3 ndi horakaya abasangarinjia uharimwe numero ndini yabagarinjwa harimwe numero 4 garinjia uharimwe numero 4 risareleze numero 3 yaukana uharimwa zentsukume zinu zitswandisa o jeudino awe vendredi zentsukume izonde zentsukume Mwenyezi Mungu yakautimizi yedini inu duniani kamel izone sense kumnyezi Mungu yako complete edini ya mbinde dini ya ilora viniyo ya rikubalia ya uislamu Mwenyezi Mungu ya rjele ukanga si uislamu Mwenyezi Mungu akaujari nikeze radhi usiku huo zentsu kumeze zindizo usiku mngwane ka umruze radhi Allahu akbar angale kama mtata kwamba nga mwanzo njenu nikeze radhi usiku fulani angale namna mrako ukaya ya Allah angala mbaba ho kamba mwanangu endani fanyile hazitio njeni unikeze radhi za hangu rahane jafa. Angalina mna mroka. Ya ujuambangu ndo hazini. Ujuenda watahe. Uhazini. Uwondua rangeze radhi za mzadzaho. Mzadzaho unikeze radhi. Au mbabaho. Angalia zentu kumezi. Dezentu kumgu ya kautowaze radhi za. Ya Allah. Kelshat. Kelsh. Kelshula. Dezentu kumgu ya kautowaze radhi. Ya renikezo sisi umma wa Kiislamu. Dezensi kumgu ya kaurinika ziradhi za usilamu kanga miradhi na nyirangu leo simnika ni ziradhi za usilamu Allahu akbar kil meilleurs jours la kil valeur la zensu zinu ziruwa ya zensu zinu ziruwa ya bofundi zensu kume zinu ziruwa ya bagage zensu kume zinu ziruwa ya sekre bofundi
wakaweka ziraviza usilamu ya renikezo harimazenzu kumezini naamu izinzi kumezini Allahu Akbar La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah narendele ravanse shelert jo repete bo watukufu reti jo repete narendele ye bo watukufu wa khere wa jamalifu ikar sarendele ya enda babir joka hoendelea numero 4 haina ulo ya bungu jo joya ta permoje emukangar njia wo numero 4 yadiwa sa ya tu partage video na beza partage sheleke video itawa kutsui wona shabala ku partage ngojo beza wishilie beza u partage wasatsena ilo wasuha watsohele wa ihorilio wa beze wala muhe dabanu kartunja 30 december wonrojo ka wacha fijo kwela unra buda mna beze kweli e kamala 30 december ndio karibu joka karja to suha ma facebook na internet rjo besho message bona ne 30 december ngai jawa tsjindobi e premet di 2000 combien jok na fijo E kaino ndongo za batani, rujo kartino afijo. Ah, tiji usiku wa hindini, usiku wa jao, ngo jao. Tiji usiku wa rujo tino afijo hato. E 30 december, e kati jindini, tiji feti ndobi, na feti ndobi, na feti ndobi, na feti wa baba, feti ya wazaze, feti ndobi. Rujo tino afijo hato, feti ndobi. Ndongo za batani, tso natamradi. Kwele unrao. Sefero sepa, mrembi, kwele unrao. Rujo tino afijo hato. Shazen suku menyi tuku funduniane. Wanduwa siu hata kwa tsuju wakaba nungapadu, anungapo ndongo. Subhanallah. Wanduwa siu haa. Wata tamru hamdi yonrugu kabo mwana. Yeye je. Leze nsukume. Ate kaudambia mrungu jo fikiri wale ulateka seti. Ata wanduwa tiho aldo aliyo. Wanduwa tuhu teshe kaudambia bo mwana jiprepare. Eza chirinji. Ujo shangaya. Ladies men your jour. Hiku lawa anantruko za darasa. Nsukia darasa mzaha. Leze nsiko kume. Nitukufu dunia nifani. Wallahi mrungu tuhu teshe wallahi. Ngabwa tuhu teshe ya ujambe manula teka seti. Kutawane za darasa. Kapati mralio na haja. Kwele unrabu na mnijibu. Mwanzo response. Ni wene kumante mralio kaiso. Kwele unrabu. Kwele watufu unrabu. Ate kubwa nza wambie mru. Kapati zentuku menga zijau. Dejui tini fatri. Ngujo unabala ula teka seti. Kutunga wadaba. Kutra watu jola teka seti. Kutunga wamo. Au kabala kutu wambio. Kabani utantenga ijau. Na njia. Zinu za muhimu. Kwa tuze juwa. Kwa tina haja nizo. Kwa tina haja nizo. No wazi juwa wazi ranzi. Ato kwa tina haja. Subhanallah alazim la hawla wala quwwata illa billah watukufu narinji uharimwe numero 4 au numero 5 narende beza uta parmeje emur njo harimwe numero 4 ainde 5 kabasanga njo harimwe numero 4 5 de 4 awe 5 nzima natu afikiana kata u 5 endai harimwa zensi hukume zino basi emweze mfukare ya homwezi wa dhulhijja unorandisao ladies jours Zinunde zensi humtume Ibrahima yaona yetabiri yatsinze ye mwana hahe dezensu kumezeni Allahu akbar numero 4 au rambe watukufu sarinjor mwe numero 4 au numero 5 ngabwanzia commentary wanzia kati ngabwanzia 5 muhimu na tuwafikia nabo numero 4 u 5 ili watujoka problem zensi hukumezeni Zinunde zensihu, mtume, Ibrahima, yaona, yetabiri, truafua ya tinze emwana hae Ismail. Ila kiswara mambia ni ntina hirejeza, haukaba nga sarumaze pweza heze ntuzi, ntina hirejeze kiswa. Shamto vumbu wa ende truwa kati. Zensihu kume zinu za homwezi wa dhulheji. Tizati mambia ni zenrongo pranzo mwando ni ende truwa rendao, za jiri zensu kume zinu. Basi harimwa zentu za jiri Dezenti humtume Ibrahima yaona ila tabiri Yaone siwa yatinze emwana hae Zenti hukume zinu bo watukufu Dezenti huwe mwana hae Mtume Ibrahima Ismaila Yabali wanimbaba hae Deze dijuru zinu Hambalia Habalia nembo nzine hamba Yende ya mtinze Bese nsu juwa watu kufunga mjamba bufu. Zensi huko ilizi stahiki ziroye. Ujamba ndizo na taparmweje ema wate komantere. Ea kubaluka kweli mufundi zila dijurungizo na habari. Zila dijurungu fundi. No. Ea kubali na te komantere ambi bufu. Tsikubali. Mwanzo mrate komantere. Ea kubali mwanzo nione komantere ya tiyoka bufu. Tsikubali.
Non, bofu nzonza debat. Tsikubali watsi na ukani debate awushindane bofu ndi zimrongo wazifumba zin. Bofu das. Chapeau. Zensukume zino bofu ndi tsikubali ukazino. Non. Non, c'est le meilleur jour dans ce moment. Bofu tsikubali. Et ya kubali na teri ata par moi j'aime ya tsikumanteri ya nzi ukabofu. J'ai déjà accepté. Oui, je suis d'accord. Yanzioka, je suis d'accord avec toi, Fondi. Je suis d'accord, Bofondi. Ah oui, c'est ce nom. C'est quoi, le Bofondi? C'est le roi, c'est une pièce qui est le Bofondi. Non, les Enzoukoumes. C'est le roi, c'est une pièce des Enzoukoumes. Non, les Enzoukoumes. Allahu Akbar. Mtume Ibrahim. Habaliya Yemwanaha Ismaila. Les Enzoukoumes. Allahu Akbar. Hawone tabire mwezi mfukare le 7e jour ya mwezi wa Dhulhijja subhanallah harda wone mwezi nane usuko heji ko handisa ya moyo mutarua e heji yo handisa ye mwezi nane ya mwezi unutse na ujawu randisa we jeudi 100 ye heji yo handisa mwezi nane ya moyo mutarua de sentsukuma izo toujours ye heji ngandisa wa mwezi ntsukuma izo ye dunia kamili ye mihaji kamili walo maka raha kwa jandise heji. Kwa na ujua wandise, mpakaze nsunyi tukufu duniani zinjia. Allahu akbar. Bufu, wala wandu wasangwa mdu haji, wala wandu kwa sojo wandisa raha, mpakaze nsunyi tukufu zinjia. Allah, Allah, mpakaze nsunyi tukufu zinjia buwa kumon. Watukufu narendele shele rinjio harimwa eninero senki. Esho, rarjanjo harimwa eninero senki, rarjanjo harimwa eninero senka basa. Sha, arakubalia na ukana mtume Ismaila habaliwa mfanza nileze kiswapia shamtu babatiti shamtu eleze kiswapia habaliwa zensi hukume zinu nyitukufu zinu ni mbaba hahe habaliesho nonde nene ne hamba simambiane kiswaiza kaujiri pia zendongo yuzo pia ayuzu akahinda ya mlaze ikande mwezi kume ya mwezi wa Dhulhijja ya mtianze ya mtinze zensu kume zinu mnyezi mguwabe hale gonzi lala mbebole. Na mwangale bahati ya satena. Legons. La lambevon. La jaduniani. Eli jansunda zizensu kumezi. Ya uporesha mbenru ya lambevon ya jaduniani. Legons. La kawewa duniani. Lijeli tzinzo. Liramplas Ismaila. Basili zubundi. Dizensu kumezi. Dimwezi kume. Legons ilu likanguja. Yonde ya tzano buwa tukufu. Bofu te ya tzano. Yonde ya tzano. Numero 5. Sasa te ya tzano. Yonde lote mbuna lote numero 5 legons legons la rukamba shimaore barbare la rukamba kishifaransa muto ye muto legons la hekiswa lila la tolwa fidia ni habila kama shule kiswa habila ila uka wakati wa habila no quel jour ranzu wakati legons ilo la tolwa ni habila ya kushindana ne mwana nyakabila habila ya kubali wakange na haki legonzi lahe la juswa lahe zwa kwa mbinguni lawe kwa mbewone lahe kwa yihobo ya hunre haki ranzo usiku uo ranzo wakati wakabila na habila wajamtume Idrisa wajamtume Nuhu legonzi ilo litoka mbewone legonzi ilo litoka mbewone liwajamitume na mitume hata zensukume zinu do usiku mgu yaka utowe autorizasyo legonzilo la reongwa mbevoni leje duniani leje litinzo. Allahu akbar. Yonde numero 5 leje duniani leje litinzo lezensi kukumezino bo watukufu wa kheri wa jamalifu yon numero 5 mufundi ya Allah mnyezi mungu hajaka uhifadhi mtume Ismaila Ibrahima kanza mtinze mnyezi mungu wabeha legonzi iyo kiswande mtuanza niele zibati mwelezani nena mnaze takbiri za kahuja zila za heidi zimwambia nukazija zinsukume zinu tena kiyo numero 6 abasa haya na mnote numero 6 ze takbiri zinurdungu hamba mtuwaidi pia zinurdungu hamba da zinurdungu hamba Allah da zinu labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wa ni'mata laka wal mulku izo zijazen sukumezin do sukuza mwanza kahandis de ze djurzen izo izo kahandis zen sukumezin labbaika allahumma labbaika innal hamda wa ni'mata zila udungo sharik metele zila zika huja le 10 premier jour du mois de Dhulhijj de zen sukumezin note yo numero 6 note numero 6 mon kana baraka note
note ukubali ukubali ukabofu zensihundizo mungu hartimizi zedini mungu hamba ngurini kwa zenema za hake haina ranzao ibada zinji kujorinika na fijo abofu yende nimero 6 zetakubiri rikodo jani zo zelabaika Allahumma labaika zijaza nsuzini na zila takabidu hamba Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بهذا تكبر زركوها ببي زلزك هوجزن سكومزن لو سكويا من لزك عندي سالدنيا. Il commençait dans les 10 premiers jours. Les ensous akhandis, les ensous zetakbir zilarukodo zamba. Allahu akbar. Subhanallah. Yo numéro c'est mon kanbarak. Bofu ero habo rendeletse nazihabar. Numéro 7. Et numéro 7 indai. Ze 10 premiers jours, za homo ez wadul hej. Zende zensi huzaka handisa, wanruwa dora lewe mina. Eshaka utsongeza wakemba hinru ya mbao mina, ukangarondo mina ravehe lewe. Izwezi kakuje zensu kume zenu. Zende zensi hu wakahandisa urabwe harimwa mina. Zenrongozi jiri ikade zensu hizo. Mzadze hatu. Hajara harengebwe haka uvudunga shetwani. Ikandi de mwezi shenda. Ya hu mwezi wa dhulheji. Harengelebwe ikade mwezi shenda hu mwezi wa dhulheji. Mtume Ismaila harenge mawe. Hadungu shetwani. Valambondo gomina. Hadobeha. Alafungeri jebatura milo karudenda rebeha mawe. Avanka wajaka nrongojizu. Iyo nimero seti watu kufu. Ava, duniani, kawajaka nrongo za uweha abwe mina. Kawajaka nrongo jizu. Kawajaka plasi yambo mina. Ava. Ava ya mtume Ibrahima, kawajaka pendu yambo mina. Ukarano lindu ya mihabu mina, kawajaka. Eika ujaji, ija lezenti huza mwandu za homo za dhulechu. Doma hala waka handisa nrongo za ufuwa abwe. Ukanganza wa rudwenda bada rebeha lewe. Haukade zenti hizo wizo wizo zenti kumeze ino. Do wakati mtume Ibrahima renge mawe ya ndiso dunga shetwani. Harenge mawe, shetwani hajangwa nzo mtefikirambi, utikubali utinzemwa nao, vahe mtume Ibrahim harenge mawe, ngudore mashetwani, hamdungwe. Hamreme mawe mfukare, set. Harenge mawe mfukare, saba, handiso mvurize mawe, yala, ye mrema, pa. Bahize nongo izo zijiri, harimwaze nzi hukume, za mwandu, za homwezi, wadhulaji. Allahu Akbar. Yonde manava saridungwe henda hula rendare uwehe mawe mina. Ya busa ujoka, yonde numero 7 zenongo tsena za jiri wa harima zensu kume zinu mkana baraka. Numero 8, narunjo harimu e numero 8. Narinjiyo harima e numero 8. Numero 8 abasa. E ulu yawa naweza tatu harima yejemu. E ya kubali naweza tejebofu. E kande zensi hubofu ndi. Ani, rie nadirna. Kama nzo wakimu bofu, e kande zensi hu, rie nadir. Nsina za hamba. No. Rien à dire. Hakika bufundi ekade valeria hezensi hu. Kabati mza. Hakika mtume handa kabati ibada mdu ya tufanye kane valeria jote nda zensu kumeze. Kabati. Zedu wazaka kujo uomba makubuli. Yedu wajo hombele mwana nyu makubuli. Bumze. Eka utole mwana nyu hofati hadu wa humombelea. Makubuli. Bumze. Direct. Na woye njema. Leka huito wana sadaka. Surtu kanga we mwade, aunga we na mwana ya menye hashikitua, aunga we na mwana yungi, ya dunga nrongombi, auka hizo problem, ikaze problem nzo zinji, base kanga usomodua, yon jema mraidu nze na swadaka. Yode njema. Ika wambu edua basi nga juhenda. Shaye njema, ikanga we na nrongo zilo, gadipurta, base kama mrungu ongo, mruzi tolea na swadaka. Mruzi ufanyana swadaka, utomba, utuwa swadaka, uwambu edua. Basi yu henda direct. Auka swadaka ila hende chepisansi ya edua. Isadaka ila ile ubali pisansi ta. Wakam tumede haba bata u mardakum bisadaka. Am tumede haba. Aizo ya buyo ya nambonis wa wadi wahanyu hautuwa swadaka. Aizo ya duwe ile kango yombo hitule ya na swadaka. Rekango jonde, rekanga bo mrungu hombele, rekango mdele yo mru. Base kango mdele yo mru ya duwa ila hitule ya na swadaka. Au ngu hombele yo hitule ya na swadaka. Basi zunzi parekanda wende uombo rekamrungu hombele yo rekango mdele yo mru. Basi yonje. Subhanallah. Na rinjo harima enumero 8. Enumero 8 ndaibi buwa tukufu. Bismillahirrahmanirrahim. Numero 8. Rasaruhu harima enumero 7. Abasa nga rindau harima enumero 8. Kabuwa mbaba 7 au mba 8. Na rinjo harima enumero 8. Zensi hukume zinu. Zende zensi huwalio yetumu ya Arafa.
ikawo ngarjo hijua usiku rjo kahifunga hiyo ngarjo hijua ye jeudi ikawo mwezi uoneha ngarjo mwambia nukia arafa usiku fulani ikawo mwezi kawuja wanani ikawo mwezi uoneha imerkredi ya ngarjo hijua usiku wa hea arafa e jeudi ngarjo harima eni merowiti